Iko sawa? Iko sawa sana. Hakuna. Wewe unajua Samantha ni nini kwanza? Ehe, tuambie. Ehe. Samantha. Akwambia Samantha ni kidoli hivi. Ehe. Yaani unachiki instead ya dem. Ni kidoli. So na maanisha Slay Queens hawatakuwa na job. Sasa Slay Queens. Hata wao wametutokesha kwa wapi? Sasa hebu angalia sio shida Samantha ni kitu ikuongeleshi hizi kuingia kazi ya Kenya. Samantha inakuongelesha. Utakuja kwa Samantha kufunia nguo hapa. Utafuliwa nguo alafu iko na uchafu kidogo anze kukasirika bure. Ah ngoja. Hiyo ndio Samantha yeye anakupikia chakula. Ai, ndio kazi zingine wewe zijifanyia. Ah wewe acha tena Samantha iko chonjo. Hatunani bibi bwana. Ai, cheki. So Samantha unasema ina reduce job zingine. Bana, Samantha iko sawa. Na unajua tukua na Slay Queens itabidi tena kuwa na maparo si ndio? Na Samantha naje. Acha ni kwa Samantha, kwa Samantha, unachiki Samantha. Yeye ana mura katuna yeye, unachiki historia atisijui. Atisijui kwenda kuona maparo wapi? Sijui kwenda date wapi? Sijui ati Valentine ndio hii wapi? Unaona wewe hiyo. Unasema je tunachukua samani ampeleka kwa maparo au introduce nini kwa maparo wakati? Ndio lie maji. Ati only unaambia mama yako mimi sitaki story ya kuoa. Ah, na hiyo ukishamwambia hutaki story ya kuoa, unasema Samantha unamwambia tu hutaki kuona ni hivyo. Hapana, hiyo sio ndio Samantha bado ni Hebu niambie. Hebu sasa imaje umeshikilia. Umepiga bahati mbaya stima ipotelea. Unacheki. Hiyo ni kwa. Ama kazi hiyo. Ujo best yangu wa Choli. Nilize. Ukitaka coach movie kwa nyumba. So una make sure kwanza token ziko sawa. Ngoja, hiyo ni movie ni Samantha. Sasa nikuulize. Ndio. Samantha lazima ajaje. Ngoja, bahati mbaya hiyo Samantha ikuja na nini? Aje na kuna kale kale tuko show Kenya. So ndio kuna ile why chapasho. Utamwona kwa chapasho kurela hivi. Ama kazi hiyo Samantha nikuulize. Ngoja, hiyo Samantha inakuja na kuni kwake. Samantha, ama utasoma na mamende. Hakuna kitu kaa hiyo. Samantha ni kaa wewe ushaingiwa na mende. Kwa maskini. Hapana, hoja mimi ni binadamu sio mimi hizi. Yakisa hapa ni kwa bodi. Mimi ni kwa poa sana. Asante sana. Ah, lakini mimi nasema ikamu. Ikamu sio. Hata mimi naenda kupresa operation la gava. Yote hiyo kitu. Sikuja pa. Sikuwa na shida. Ibane kwa kisha. Wewe unaenda kuletea basi kuskafu. Moja. Unaletea masuala hata choni ni sawa lakini mimi Samantha moja lakini but hizo ni Samantha wote kama wanaume wao wanafanya baadaye kwa box sasa Samantha ikuja kwa box kwa ndo unajua wanaingiza watu box sana ni wadue unajua wanaga maneno wanaga line yeye amekatia na ugali ni hivyo ai mimi